Huenda uhaba wa mafuta ulioshuhudiwa nchini kwa siku kadhaa zilizopita ukamalizika kufikia siku chache zijazo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha mswada wa bajeti ya ziada kuwa sheria utakaotoa shilingi bilioni 34.4 kuimarisha sekta ya mafuta. Baadhi ya pesa hizi zitatumika kuwalipa wauzaji mafuta wanaoidai serikali deni la shilingi bilioni 13. Utata huu ndio uliosababisha uhaba wa mafuta unaoendelea kushuhudiwa humu nchini. Milolongo mirefu ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini kwa siku kadhaa zilizopita huenda sasa ikaziko katika kaburi la sahau baada ya Rais Kenyatta kutoa matumaini kwa utata unaozonga sekta ya mafuta. Rais Kenyatta sasa akitia saini mswada wa bajeti ya ziada unaotoa mgao wa shilingi bilioni 34.4 kusaidia kuimarisha sekta ya mafuta. Kati ya pesa hizi, shilingi bilioni 13 zinalengwa kulipa wauzaji mafuta nchini ambao kwa siku kadhaa sasa wamedinda kuuza. Kwa mujibu wa ripoti kutoka hazina kuu ya kitaifa, huenda fedha hizo zikatolewa katika muda wa siku chache zijazo ili kurejesha sekta hii katika hali ya kawaida. Hazina ya kuimarisha sekta ya mafuta ilibuniwa na serikali miaka miwili iliyopita kabla ya kuanza majukumu yake mwaka jana kwa lengo la kuwakinga Wakenya kutokana na bei za kiholela za mafuta, haswa bei za kimataifa zinapobadilika. Hata hivyo, ni hazina hiyo ndiyo ililengwa kuwalinda Wakenya kutokana na machungu ya hali kama ile iliyoshuhudiwa katika muda wa siku chache zilizopita. Kampuni za kuuza mafuta zilizozungumza na runinga ya Citizen sasa zikisema kuwa hazina hiyo sio suluhu kwa bei za kuyumbayumba za mafuta. Kwa sasa ni matumaini ya wengi kuwa hatua ya rais italainisha mambo na kuwawezesha kurejea kwenye biashara zao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.